Baba yangu alikuwa akiniambia sana kwa mavuvu ya usiku kuna majini alama yao kubwa kuweza wajua ni wanatumia taa. Wakati yote ukiwa umeenda kwa mavuvu usiku na umeona taa, hakikisha taa ni boti ama na wavuvi wengine, alafu ifuate. If there is no ocean, I feel like I don't get money anymore. My dream is to have a wife, to stay, good life. Kama ni mambo ya port, kitu ambacho sisi tunaunga mkono kabisa, kwa sababu port hiyo sio ya Lamu peke yake, ni ya Wakenya na pia nchi jirani za Ethiopia na South Sudan. Lakini usiamue tu kuona taa na ukaifuata, unaweza jipata hujui uko wapi na ukishapotea.